ambazo zimekazaniwa sasa hivi, je, zikiwa na corona wamewekwa mle ndani na wakapuliziwa kwenye miji yetu ili watu wapate corona? Kwa sababu hata Dar es Salaam walikofanya fumigation ndio corona, sasa hivi wagonjwa wa corona wameongezeka. Na ndio maana nimewaita ninyi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mfanye investigation hata katika hizo fumigation zilizokuwa zikifanywa, nani alitoa maagizo, lakini hata katika tested kits, lakini hata hizo barakola zetu zinazotoka nje, ni lazima tujiridhishe kama ziko salama kwa raia wa Tanzania. Wapo wengine wanatoa mawazo ya kuifunga Dar es Salaam. Hili haliwezekani. Dar es Salaam ndio center pekee ambapo collection ya revenue inapatikana kwa nchi yetu. Nafikiri karibu percentage 80 hivi. Sasa unapofunga Dar es Salaam, maana yake Dar es Salaam wasipelekewe mchele? Ina maana Dar es Salaam wasipelekewe viazi vya kutoka Mbeya? Ina maana Dar es Salaam wasipate ndizi za kutoka Bukoba? Ina maana watu wa Dar es Salaam wasifanye biashara ya vitenge kupeleka vijijini? Ina maana watu wa Dar es Salaam, madereva wa Dar es Salaam, wasibebe mafuta kuyapeleka mikoani? Na Dar es Salaam ndio bandari. Kwa hiyo tuendelee kuchukua hatua, lakini si kwa lockdown Dar es Salaam, never. Lakini lazima tuelewe pia kwamba Dar es Salaam population yake ni almost 6 million. Unawafungia watu 6 million. Ikitokea Mwanza napo kuna corona na unawafungia, ikitokea Mbeya unawafungia, tutafungia mikoa mingapi? Lakini pia Dar es Salaam ni lazima, hata by statistics, kama watu ni 6 million, ni lazima wa probability ya kuwa na wagonjwa ni kubwa kuliko Mwanza ambao ni 2 million point something, au kuliko Lindi. Lakini sisi sote na ninyi viongozi wa ulinzi na usalama pamoja na wizara husika, tuendelee kuchukua hatua. Lakini pia taarifa zetu ziendane na ukweli, hasa katika watu wanaopona. Nina taarifa kwamba mpaka leo taarifa ilivyokuwa inatangazwa na waziri mkuu, tulikuwa na wagonjwa 284, lakini naambiwa karibu 100 ya wagonjwa walishapona. Mwanzoni walikuwa 11, lakini wameongezeka, sijui wameongezeka wangapi, sina takwimu kamili. Hizi takwimu za wagonjwa wanaopona nazo zitangazwe, ili wananchi waondolee hofu ya kwamba ukipata ugonjwa lazima ufe. Sisi si kesi hiyo hapa. Kwa taarifa nilizonazo mimi, kwa watu waliokufa na corona ni 10. Sasa si kila mmoja anayekufa ni corona. Hiyo ndio perception ambayo imejengeka ya ovyo kwa kutumia social media, na nimegundua baadhi ya hawa social media wala sio wa Tanzania. Namba zao ziko zingine kwenye nchi zingine za jirani, wanawachafua tu wa Tanzania. Kila anayekufa corona, kila anayekufa corona. Ina maana malaria yameacha kuua. Kwa hiyo hii perception ni watoe wa Tanzania, msiwe na hofu ya namna hiyo. Hofu zinajengwa na watu maadui kwa makusudi yao. Kwa hiyo nimeteua katibu mkuu mpya kahakikisha taarifa za wagonjwa wanaopona pia ziwe zinatolewa, sio taarifa za wagonjwa tu. Na hili litasaidia watu kujenga confidence kwamba ugonjwa huu wanapona. Na hata sasa hivi Tanzania wako wengi waliopona. Swala lingine, katika hosteli za wale watu tunaowaleta na kuwaretain pale Magufuli hostel, ni lazima liangaliwe upya. Hakuna sababu ya mtu unamleta pale na kazi siku 14 siku 20 wakati unamuona kabisa hana tatizo. Wizara ya Afya, mchukue hizo tahadhari
za kuangalia kwamba inawezekana wakati umefika, badala ya kuwakalisha pale muda mrefu, wakati hata akienda mtaani atawakuta wengine walioumwa. Tu concentrate zaidi na wagonjwa badala ya kuconcentrate na kuwakeep kwenye isolations watu ambao ni wazima. Tunapoteza resources zetu. Lakini pia nitoe wito kwa financial institutions za kimataifa. Ugonjwa huu umekumba dunia nzima. Na umekumba pia nchi za Afrika. Uwezo wa nchi za Afrika kiuchumi hauwezi kulinganishwa na nchi zilizoendelea. Ningependa nishauri na kuwaomba vyombo vya kimataifa kama World Bank, Benki ya Dunia. Najua wametoa ofa ya nchi zinazosumbuliwa na corona kukopa pesa. Ni ofa nzuri. Lakini ningeziomba nchi hizi, hasa Benki ya Dunia, badala ya kutoa ofa ya kukopesha tena kwa ajili ya kupambana na corona, wasamehe madeni walizozikopesha hizi nchi. Wakisamehe madeni hizi nchi, yale madeni correction wanayoipata itaenda kupambana na corona. Sisi Tanzania kwa mfano, kila mwezi huwa tunalipa karibu bilioni 700 kwa madeni yaliyokopwa na nchi kwa institution mbalimbali za kimataifa. Na nafikiri karibu bilioni 200-300 zinalipwa Benki ya Dunia. Sasa ni wakati mwafaka wa Benki ya Dunia, ambayo imeguswa na ugonjwa huu na wana nia nzuri ya kutusaidia katika ugonjwa huu, watusamehe madeni hata by percentage, ili kusudi madeni hizi fedha tunazolipa na interest katika fedha tulizokopa zikatumike sasa kama mbadala wa relief katika kupambana na janga hili la corona. Hili ni ombi, na mimi ningeomba nchi zetu za Afrika tusimamie katika hili, kuwaomba wakubwa hawa watusamehe madeni katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na corona, badala ya kutuongezea mzigo mwingine wa kukopa, na huku wanataka interest, basi mkopo ule uwe reflected kwa kusamehe madeni. Na ile nafikiri itakuwa ni gesture nzuri ya hizi financial institution kwa nchi maskini. Hili la bifo kwamba kila anayekufa ni corona, hili ningeomba Wizara ya Afya mlitatue na mlifafanue vizuri, kwa sababu kuna upotoshaji mwingi sana na umekuwa ukifanyika kwa ajili ya kuatisha wananchi. Na kikubwa ningewaomba Watanzania, tuiondoe hofu. Hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona. Hofu. Tuimalize hofu na tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Si kila mtu anayekufa sasa ni corona. Na niwaombe ndugu zangu wa mitandao, ambao mara nyingi wamekuwa wakitumia vibaya mitandao yao, wajizuie katika kuandika uongo wa masuala ambayo hayapo. Lakini niwaombe pia wananchi, muipuuze baadhi ya mitandao inayotia chumvi na kuogopesha Watanzania. Lakini niviombe vyombo vya ulinzi na usalama, IGP huko hapa, shughulika nao hao. Hao ni saizi yako. Mshirikiane na TCRA na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kudili na hawa watu ambao wanataka kupotosha hali halisi. Lakini niwaombe pia Watanzania, tujitahidi kutumia njia nyingine za asili katika kupambana na magonjwa haya. Na hili ningeomba Wizara ya Afya mlisisitize zaidi, kama swala la kujifukizia, na hilo scientifically ni very clear, kwa sababu vapor inatoka, vapor ya maji katika temperature ambayo ni above 100 degree centigrade. Na huyo corona, kwa sababu ni futa, atapasuka pasuka kwenye maji.
kwenye vapor ambayo yuko above 100 degree centigrade. Kwa hiyo it is a scientific treatment. Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza corona. Kama wale wa virus wako kwenye pua au kwenye mdomo, watayeyuka tu above 100 degree centigrade. Hili nalo ni kitu muhimu. Pamoja na hizo chemicals zingine mnazoita, wengine wanaweka mwarobaini, wengine wanaweka vitunguu, wengine wanaweka nini. Those are the mambo muhimu ambayo Watanzania wengi wanatakiwa kuhamasishwa katika kupambana na hili gonjwa la corona. Lakini niwaombe pia ndugu zangu wanasiasa, ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao umekumba mataifa yote. Ni wakati mzuri sasa kwa Watanzania wote kushikamana. Na wapongeza baadhi ya wanasiasa ambao kwa kweli wameonyesha moyo wa ushirikiano mkubwa katika kupambana na ugonjwa huu. Sisi wanasiasa wote tusimame. Virusi vya corona vinaepukika. Tulia nyumbani. Kuwa wa kwanza kupata habari za kila aina kupitia chaneli yetu ya YouTube ITV Tanzania. Cha kufanya, ingia YouTube, halafu tafuta chaneli yetu ITV Tanzania. Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa na tahadhari kwa umma kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mafua makali unaosababishwa na kirusi cha corona. Ugonjwa huu huambukizwa kwa njia ya hewa pale mtu mwenye virusi hivyo anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusana au kugusa majimaji ya mwili au kamasi kutoka kwa mtu mwenye ugonjwa huo. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na homa na mafua makali, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, kikohozi, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida. Uonapo mtu mwenye dalili za homa kali ya mapafu, piga simu nambari 0800 110 124 bila malipo. Kinga ni bora kuliko tiba. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Kuwa wa kwanza kupata habari za kila aina kupitia chaneli yetu ya YouTube ITV Tanzania. Cha kufanya, ingia YouTube, halafu tafuta chaneli yetu ITV Tanzania. Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote. Sio taarifa za wagonjwa tu, na hili itasaidia watu kujenga confidence kwamba ugonjwa huu wanapona. Na hata sasa hivi Tanzania wako wengi waliopona. Swala lingine katika hostel za wale watu tunaowaleta na kuwaretain pale Magufuli hostel ni lazima liangaliwe upya. Hakuna sababu ya mtu unamleta pale na kazi siku 14 siku 20 wakati unamuona kabisa hana tatizo. Wizara ya Afya, mchukue hizo tahadhari za kuangalia kwamba inawezekana wakati umefika, badala ya kuwakalisha pale muda mrefu, wakati hata akienda mtaani atawakuta wengine walioumwa. Tu concentrate zaidi na wagonjwa badala ya kuconcentrate na kuwakipu kwenye isolations watu ambao ni wazima. Tunapoteza resources zetu. Lakini pia nitoe wito kwa
kwa financial institution za kimataifa. Ugonjwa huu umekumba dunia nzima na umekumba pia nchi za Afrika. Uwezo wa nchi za Afrika kiuchumi hauwezi kulinganishwa na nchi zilizoendelea. Ningependa nishauri na kuwaomba vyombo vya kimataifa kama World Bank, Benki ya Dunia, najua wametoa ofa ya nchi zinazosumbuliwa na corona kukopa pesa. Ni ofa nzuri, lakini ningeziomba nchi hizi, hasa Benki ya Dunia, badala ya kutoa ofa ya kukopesha tena kwa ajili ya kupambana na corona, wasamehe madeni walizozikopesha hizi nchi. Wakisamehe madeni hizi nchi, yale madeni correction wanayoipata itaenda kupambana na corona. Sisi Tanzania kwa mfano, kila mwezi huwa tunalipa karibu bilioni 700 kwa madeni yaliyokopwa na nchi kwa institution mbalimbali za kimataifa, na nafikiri karibu bilioni 200-300 zinalipwa Benki ya Dunia. Sasa ni wakati mwafaka wa Benki ya Dunia, ambayo imeguswa na ugonjwa huu na wanania nzuri ya kutusaidia katika ugonjwa huu, watusamehe madeni hata by percentage, ili kusudi madeni hizi fedha tunazolipa na interest katika fedha tulizokopa zikatumike sasa kama mbadala wa relief katika kupambana na janga hili la corona. Hili ni ombi, na mimi ningeomba nchi zetu za Afrika tusimamie katika hili, kuwaomba wakubwa hawa watusamehe madeni katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na corona, badala ya kutuongezea mzigo mwingine wa kukopa, na huku wanataka interest, basi mkopo ule uwe reflected kwa kusamehe madeni, na ile nafikiri itakuwa ni gesture nzuri ya hizi financial institution kwa nchi maskini. Hili la vifo, kwamba kila anayekufa ni corona, hili ningeomba Wizara ya Afya mlitatue na mlifafanue vizuri, kwa sababu kuna upotoshaji mwingi sana na umekuwa ukifanyika kwa ajili ya kuwatisha wananchi. Na kikubwa ningewaomba Watanzania, tuiondoe hofu. Hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona. Hofu. Tuimarize hofu na tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Si kila mtu anayekufa sasa ni corona. Na niwaombe ndugu zangu wa mitandao, ambao mara nyingi wamekuwa wakitumia vibaya mitandao yao, wajizuie katika kuandika uongo wa masuala ambayo hayapo. Lakini niwaombe pia wananchi, muipuuze baadhi ya mitandao inayotia chumvi na kuogopesha Watanzania. Lakini ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama, IGP huko hapa, shughulika nao hao. Hao ni saizi yako. Mshirikiane na TCRA na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kudili na hawa watu ambao wanataka kupotosha hali halisi. Lakini ni waombe pia Watanzania, tujitahidi kutumia njia nyingine za asili katika kupambana na magonjwa haya. Na hili ningeomba Wizara ya Afya mlisisitize zaidi, kama swala la kujifukizia, na hilo scientifically ni very clear, kwa sababu vapor inatoka, vapor ya maji katika temperature ambayo ni above 100 degree centigrade. Na huyo corona, kwa sababu ni futa, atapasuka pasuka kwenye maji, kwenye vapor ambayo yuko above 100 degree centigrade. Kwa hiyo it is a scientific treatment. Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza corona. Kama wale wa virus wako kwenye pua au kwenye mdomo, watayeyuka tu above 100 degree centigrade. Hili nalo
ni kitu muhimu. Pamoja na hizo chemicals zingine mnazoita, wengine wanaweka mwarubaini, wengine wanaweka vitunguu, wengine wanaweka nini. Those are the mambo muhimu ambayo Watanzania wengi wanatakiwa kuhamasishwa katika kupambana na hili gonjwa la corona. Lakini niwaombe pia ndugu zangu wanasiasa, ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao umekumba mataifa yote. Ni wakati mzuri sasa kwa Watanzania wote kushikamana. Na wapongeza baadhi ya wanasiasa ambao kwa kweli wameonyesha moyo wa ushirikiano mkubwa katika kupambana na ugonjwa huu. Sisi wanasiasa wote tusimame katika hilo. Kamwe pasitokee mwanasiasa akazungumza haya kwa ajili ya kujijengea umaarufu kwa kuzungumza uongo. Mara serikali inasema uongo, mara inazungumza nini. Yale ni mambo ya kutafuta cheap politics ambazo haziwezi zikatuletea mafaida yoyote katika nchi yetu wakati tuko vitani na wananchi wanapambana na ugonjwa huu kwa kuokoa maisha yao. Swala la elimu ni muhimu sana. Kila mmoja aendelee kutoa elimu kwa ajili ya watu hawa. Lakini pia tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatusaidia sana. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, hawezi akatuacha kwa sababu anatupenda. Lakini tuelewe pia hata scientifically wanazungumza huu ugonjwa baadaye tutajenga immunity. Ndivyo wanavyozungumza. Wataalamu waendelee kutuelimisha hilo ili kuondoa zile hofu ambazo zinaanza kujitokeza miongoni mwetu, na hasa kwa sababu ya uongo mwingi unaotolewa. Nilishasema taarifa zitakazokuwa zinatolewa na serikali zitatolewa na waziri mkuu, zitatolewa na waziri wa afya au msemaji wa serikali. Ningependa pia kuchukua nafasi hii kuwatakia ndugu zangu Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akazidi kuwabariki katika kipindi hiki cha funga ambacho inawezekana siku ya Ijumaa au Jumamosi mwezi unaweza kuandama. Ndugu zangu Waislamu, katekelezeni moja ya nguzo muhimu katika dini ya Kiislamu ya kufunga, na mkaendelee kuliombea taifa hili liweze kuepuka janga hili la corona. Mimi nina uhakika Mungu atatusaidia sana. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Mengine ni majaribu tu ya kupita katikati, lakini tutashinda. Kwa ndugu zangu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kama nilivyozungumza na ninyi na kama mlivyonipa briefing, nimefurahi kwa taarifa zenu na hatua mnazozichukua. Mmenieleza mnaichukua corona kama vita, kapambaneni nayo mkaokoe roho za Watanzania. Simamieni hii vita kwa nguvu zote, kwa utaalamu wote, ili adui yoyote wa nje asije akatumia ugonjwa wa corona na kuja kupandikiza. Na nitoe wito kwa wananchi, usipewe kitu chochote ambacho cha mtu humuamini, ambacho saa nyingine kinaweza kikawa chanzo cha kueneza corona katika wananchi ambao ni very innocent. Mimi nina uhakika vita hii tutaishinda kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Wizara ya Afya, kaendeleeni kushirikiana, kaendelee kuwaelimisha watu. Nimeamua kufanya mabadiliko kidogo Wizara ya Afya ili kwenda na kasi ambayo ninafikiri, ninaiamini inaweza kuzaa matunda mazuri. Tusiogopane. Nilikuwa naelezwa katika kijiji kimoja kule Dodoma kwenye jimbo la Mheshimiwa
mtani wangu Speaker Ndugai, palitoka mtu Dar es Salaam mgogo mmoja kwenda kwenye kijiji chake. Alipofika pale akaanza kushambuliwa na wagogo watani zangu, wanasema amewaletea corona, ametoka Dar es Salaam. Walikuwa wamuue, akakimbilia kwenye hospitali na kwenda kujifungia mle, na baadaye ndio wakaja wakamuokoa. Baadaye wao wanafikiri kila mmoja anayetoka Dar es Salaam ana corona. Hii mentality ni lazima tuitoe. Hii mentality ya Watanzania kuwaogopa watu wa Dar es Salaam ni mentality mfu. Na ndio maana ninyi hapa wote mmetoka Dar es Salaam, kwa kuwa wa vyombo vya ulinzi na usalama, mmekuja mpaka huku Chato, wala sijawafukuza wala sijawaogopa. Iweje mgogo wa kijiji ametoka tu Dar es Salaam, mgogo mwenzake anakuja anasema ameleta corona? Corona tutaishinda kwa ushirikiano. Corona tutaishinda kwa kumaliza hofu. Corona tutaishinda kwa kumtanguliza Mungu. Corona tutaishinda kama tulivyoweza kushinda vita vingine. Mungu vibariki vyombo vya ulinzi na usalama. Mungu wabariki wa Tanzania. Na Mungu ibariki Afrika kwa ushindi wa kweli wa ugonjwa huu wa corona, ili tuweze kufika salama. Ndugu zangu, asanteni sana na nawashukuru sana wakuu.